byasiba byebikutuka ebyomukulu jo yoweri tibwa William Museveni okusindika ebyokulwanyisa wali mu ggwanga erya Kenya biyambeko omukulu William Ruto mfanfewe okubanga afufugaza Raila Odinga atimoto biziza omuzigo abanakenya babiguddemo nga tebinatuuka kamba kulekere atimoto nawe obewulirireko. Tulipigiwa simu na maclearing agent wenzetu wa Uganda ati kuna gari imekuja na imesindikizwa na jeshi ya Uganda. Na kufika Kenya ikasemekana inasindikizwa itasindikizwa na GSU. Sisi kufuatilia tukapata gari imesafika kwa geti ya Kenya Busia Kenya border. Kaambia maskari wakatukambia maskari gari haijapita kwa skana, maskari wako wamejua wakazi insist gari rudi kwa skana. Au maskari wanyelikuwa kwa border. Kuchunguza tukapata gari ni kama ilikuwa inakuwa cleared na osi border. Kuna GSU land cruiser mbili ilikuwa nangoja yu gari kwa escort. So tuungoomba, tulikuwa nataka kujua yu gari imebeba nini. But tumeenda tukauliza driver, alikuja, driver kasema ajui chenye ya mebeba. So tulikuwa naomba, tulikuwa nataka tujue gari imebeba nini kwanza ndio itoke iende. Tunashuku inaweza kuwa na silaha sababu kesho ni maandamano na hii watu wa Kenya kuisa wana wania mzuri na sisi. Hati imerudishwa kwa skana, wakasema kuna vitu imebeba ndani. Tulikuwa tuna insist kama clearing agents. Tulikuwa nataka tujue kwa sababu kuna procedure yenye nafaa kama mzigo imebebwa inapita through the scanner ndio itoke nje. Na hiyo gari wanataka kuipitisha kama haijapita kwa scanner. Tulikuwa tunajaribu kusema kama inawezekana wafungue tuone imebeba nini ama scanner ionyeshe imebeba nini kwa sababu kesho ni maandamano na tension iko. Tulikuwa nataka kama tunaogopa wenzetu wanaweza umia huko mbele. But tulikuwa tunaomba kama inawezekana watufungulie tuone ama waipitishe kwa skana ionyeshe imebeba nini kwa sababu kesho kuna maandamano. Tunaogopa inaweza kuwa imebeba vitu mbaya atujimbe mbaya. OC sahi ni clearing agent. Wametofautiana na wenzake wadogo. Gari haina document yoyote. Gari rudi kwa skana na ikuje na proper document. Gari mpaka sahi iko ndani ya yard. Na tunashuku gari criteria iko ya gari kupita border. Gari iwezi kuwa cleared na mkubwa bila document, bila clearing agent na NOC. Tunashuku kama hiyo gari imebeba kitu mbaya inataka kuenda kuumiza wa Kenya ambaye ni innocent. Tunataka hiyo gari ifunguliwe hapo. Gari ifanywe 100% verification. Sio weapon, sio skuru yoyote, sio nini kutoka nchi jirani. Tunaomba hayo ifanyiwe haraka iwezekanavyo. Sisi kama clearing agent hatutaruhusu gari hiyo ipite na msigo ambaye hatujui ni nini. Sasa hii ilikuwa inakuwa cleared na OC. OC alikuwa apewe au security GSU ndio ipeleke gari. Gari wametofautiana na wenzake. Gari iwezi enda na nini? Iwezi toka kwa yard bila ya documentation. Lakini tunashukuru mofisa ambaye walisimama kidete na kutaka dokumenti ya hiyo gari. Polisi wa Kenya ambaye wengine ni buri mulembe guchuka nezimba na yechuka kato akura construction services limited twakuguka nyo mukuzimbo kwa bulichika okutuka gana no mulembe tuzimba bayo digester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifuchitono dala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plani za bulichika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kosano kusimenzize za bulichika sangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 sim note musanvu tano musanvu note tano nya nya note note oba note musanvu musanvu biri note note muenda nya biri emu kato akura construction services limited zimba Uganda.